yuko wapi? Faisal? Hayupo naye? Hayupo. Huyu shangu tokaenda Ubanda. Kaenda Ubanda bila kumjua Faisal. Saizi hayupo Ubanda. Tuna kupeleka. Twende. Faisal, nakupenda penzi ambalo lipimiki kwenye mzani. Faisal, nakupenda penzi sina mpinzani duniani. Faisal, siku zote haukunitoka moyoni. Faisal, mimi ndo mkeo duniani mpaka peponi. Faisal, jamani. Nila, mtoka msaidia. Hey, mtoka hapi. Niambie basi. Sama si lewe. Faisal, unamudaria nitangu famia ni na Leyla.
Mwaka mmoja hivi. Mwaka mmoja. Wow. Hivi una plani gani katika maisha yako? Na plani kubwa sana. Sitaki kutoka nje sana na upande wa baba yangu. Nataka nipite njia zile zile. Baba yangu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo plani zangu mimi kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana katika nchi yetu. Na hata kiafrika kwa ujumla. Na kidunia kabisa kiujumla, inshallah. Yeah. Na kitu kingine. Hivi unawashauri nini vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya? Yaani kama bangi, pombe, masigara, sereka. Kama wewe kijana, unawashauri nini vijana hizo? Kiukweli madawa ya kulevya sio kitu kizuri. Pombe pia sio kitu kizuri. Na ndio maana hata kwenye vitabu vya dini Mwenyezi Mungu amepiga marufuku vitu hivyo. Kwa hiyo kwanza madawa ya kulevya yanapoteza nguvu kazi ya taifa. Alafu pia madawa ya kulevya yanarudisha uchumi nyuma, yanakwamisha maendeleo ya taifa. Kwa hiyo apige marufuku hivi vitu. Na mimi pia na sipendelee hivi vitu vendelee kutumika kwa vijana wenzangu. Lakini pia hata kwa vijana ambao wanatamani kuingia huko kwa sababu ya changamoto za maisha au vitu vya hapa na pale, mapenzi au nini, siwashauri waingie huko. Naomba wasijihusishe kabisa na mambo hayo. Ni hatari kwa kweli. Yeah. Faisal, nina swali moja la mwisho. Awe uliza takumu. Kwa mfano mimi nakuja kwa daktari wako. Nakuletea bangi, pombe na maziwa. Utachagua kitu gani? nilijua utamuongezea na Leyla hapo. Okay. Kiukweli kwa binadamu ambaye mwenye akili timamu, ukiletewa sumu, kinga na tiba, lazima utakimbilia kinga. Sawa, kwa sababu maziwa yana faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Achia mbali tu kwa kiburudisho, lakini pia ina virutubisho vingi, ni kinga, ni tiba katika mwili wa binadamu. Hata Mwenyezi Mungu pia amesifu maziwa katika Qur'an. Kwa hiyo binafsi nitakimbilia maziwa. Tena atakunipa dumu kubwa, kiweka hapo dumu kubwa. Siwezi nikamimina eti glasi moja nikamimina kidogo. Nachukua dumu zima na kuachia ile misumo yako baki nayo mwenyewe. Yeah. Ama kweli mgonjwa wangu umepona. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Kweli? Sabla, mimi uzalendo umenishinda. Siwezi tena kufanya kazi. Mtanisame. Nisame. Leyla mdogo wangu, usio na wasiwasi wowote. Kwanza nashukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya. Nimemaliza kazi. Yaani umefanya kazi nzuri mdogo wangu. Umefanya Faisal arudi katika hali yake ya kawaida. Yaani amepona kiakili na kiafya pia. Kwa hiyo kwa sasa hivi mdogo wangu, Faisal ataendelea na maisha yake. Na wewe ni ruksa kwenda kuolewa.
Leila, mimi sina ya kukwambia mengi mwanangu. Bali na kushukuru kwa kazi ulionifanyia na kuweza kumrudisha mwanangu Feysal kuwa kama zamani. Na msingi mimi nakuambia kwa Mungu mwenye mwanangu kila unalolitaka liwe mama. Amen baba. Feysal, kwa ajili ya kuonana. Leila, kama ukusema kwa hili. Kwa heri uua matumaini ya kuonana tena. Sema tutaonana tena. Sawa. Ukipenda kuonana tena. Leila. Lala heri Leila. I'll see you. Bye. Bye.